Kiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa kibabe sana, mchezo wa mechi ya kirafiki ya kimataifa kutokea pale nchini Tunisia, kati ya Azam FC zidi ya Ali Hilali Omdurmani ama Ali Hilali kutokea pale nchini Sudani. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tumeweza kushuhudia. Basi hapo ni mechi hiyo ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana, ni mechi ya kujipima na huko kila timu ikiwa inajiandaa hasa kwa msimu mpya kabisa wa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia ligi kuu ya pale nchini Sudani, ambapo pia michuano ya kimataifa ikiwa inawakabili kwa pande zote mbili, ambapo Azam FC wakifanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli 3-0 zidi ya Hilali ya pale nchini Sudani. Na hivyo basi moja kwa moja mechi ilikuwa na ushindani mkubwa sana, na kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri, lakini hatimaye matokeo mazuri yamekwenda kwa timu hiyo ya Azam FC. Azam FC wameweza kufanikiwa kwanza vyema kabisa hasa kwenye maandalizi ya msimu mpya. Je, ni nini hasa watakionyesha kwa mechi ambazo zinazoendelea za kimataifa za kirafiki? Basi tuseme kwamba kila kitu tutakishuhudia hasa mara baada ya mechi hizo kuweza kumalizika. Lakini moja kwa moja tumeweza kushuhudia ambapo goli la kwanza kwa Azam FC tumeweza kulishuhudia likifungwa na Sheki Sidibe, ambapo Sheki Sidibe akifanikiwa kulifunga goli hilo na assist akiwa ameweza kutoa si mwingine ni Faisal Salum Fe Toto Abdara. Lakini goli la pili akilifungwa akilifunga Aiblianga, na goli la tatu likifungwa na Alassane Diao. Na hivyo basi ndio kwa moja magoli hayo yakifungwa na wachezaji watatu tofauti, na ni magoli 3-0 3 kwa buyu, Azam FC 3, lakini Al Hilal hawajapata goli la aina yeyote ile. Na hiyo ni mechi ya kimataifa ya kirafiki kwa mwaka 2023 kutokea pale nchini Tunisia, kati ya Azam FC zidi ya Al Hilal Sudani. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa harini, bye.